ufichika katika makanisa yaliyojaa mitaani, utajiri wa sadaka na fungu la kumi. Hata hivyo manunguniko pia yamejaa kwa viongo sawa na utajiri huo. Pesa hizi hutumikaje? Nani hukagua vitabu vya hesabu? Makanisa yanafaa kulipa ushuru au la? Katika hali ya kutaka kutoa taswira tofauti ya uwepo wa kanisa katika jamii, huyu ni Askofu Godfrey Migwi wa kanisa la House of Hope Kayole, Nairobi. Katika barabara moja inayofaa kutumiwa na waishio hapa utawala, anasema kanisa limegaramika takriban shilingi milioni moja kuipa sura mpya. Kwa kuwatabiria venye tu mambo yao yatakuwa sawa. It's okay, hiyo ni ibada kado. Lakini tunaweza fanya ibada zaidi ya ibada. Kufikia wale watu wako nje. Iwe makanisa mengine yanafaa kuiga mkondo huu au la, bado uwazi na uwajibikaji utahitajika. Kumekuwa na mapendekezo kadhaa nchini kwamba makanisa yalipe ushuru kwa mamlaka ya ushuru KRA, ijapo wasimamizi wanajitetea kuwa chini ya usajili wa mashirika sehemu ya 108 kwamba hayatengenezi faida. Mwezi jana askofu wa kanisa la Anglikana nchini Uganda, Askofu Cyprian Kizito Luanga, alitoa pendekezo kwa serikali kutungwe sheria ya kuwataka washirika wote kutoa fungu la kumi kutoka kwa mishahara yao kama ushuru. Wa Kenya wana maoni yao. Sioni maana ya KRA kuingilia ndani. Hakuna pesa wanatengeneza hiyo kubwa. Ukiangalia kila mtu akishikwa na njaa nyumba anakimbilia ni ya mchungaji. Ilikuwa ngabaya sana. Hata pale kukinyesha tukukua tunaweza kupita. Migwi anadai miradi kama hii si rahisi kuitekeleza. Viongozi mashinani kuchangia walio na nia ya ufadhili kukunja mikono, na hali sawia na hii huwa inashuhudiwa pahali ambapo mkono wa serikali haufiki. Cha Kaisari apewe Kaisari na cha Mwenyezi Mungu apewe ndo msemo ambao unatumiwa na wengi viongozi wa dini, lakini swala la utoaji na utumiaji wa pesa kanisani ni swala la mtu binafsi. Lofti Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Kayole, Nairobi.